Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau subscribe, kulike na kushare. Ni Mtibwa Sugar akiwa anamkaribisha Simba Sport Club kunako viwanja vya Jamhuri muda mchache kutoka sasa. Mtibwa akiwa mwenyeji wa mchezo huo, lakini siku hii hapa leo mezani kwangu nipo tayari na kikosi cha Msimbazi, ambapo kikosi hichi basi kina mabadiliko kidogo. Bana, kikosi cha Simba golini leo hii ameanzia Aish Salum Manula akifuatiwa na Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Shabalala, Tyrone Santos, Pascal Sijiwa, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga, Clatous Chota Chama, Medi Kagere, John Raphael Boko ambaye ndo captain wa mchezo huo, pamoja na Francis Nyambura Kahata. Lakini tukiangalia kikosi hichi hapa first 11 siku hii hapa leo, mabadiliko yapo pale golini, ambapo mechi karibia zote nane mfululizo ameweza kukaa Beno Kakolanya, lakini siku hii hapa ya leo ameweza kupumzishwa na akianzia Tanzania wani na mzungumzia Aish Manula. Lakini wachezaji wa akiba ama substitution yupo Beno David Kakolanya, Haruna Shamte, Kennedy Juma, Gerson Fraga, Sharafu Elden, Shibobu Luis Mixoni, pamoja na Shiza Ramzani Kichuya. Hatujapata kumuona Gadal wala Ibrahim Majibu siku hii hapa ya leo, sio sabu wala sio first 11. Lakini wengi walitamani kumuona Deogratius Kanda, lakini hajafanikiwa hata yeye kuanzishwa kwa kuwa alikuwa ni majeruhi. Lakini sasa hivi kwa mujibu wa taarifa kutokea Msimbazi, basi amesharejea na tulipata kumuona akiwa anafanya mazoezi na wenzake. Lakini kwa mfumo wa mwalimu ndivyo hivyo alivyoamua kuwapanga ama kupanga kikosi chake. Endelea tu kutufuatilia, mara baada ya dakika 90 tutakuletea tathmini za mchezo, uchambuzi wa kina na mengine mengi. Nipende kukushukuru, endelea kutufuatilia. Hii hapa ni Soka Letu kutokea hapa hapa ndani ya Tanzania.